lamba suona l'unela. La lamba suona l'unela. Che, un comoro d'orontini non agare nella locusumbua? Usi babaike, Riverside Motors and General Supplies. Wow, ni mabingwa kutengeneza magari ya aina zote makubwa na madogo. Wananyosha magari na kupiga rangi za aina zote bila kusahau. Wanachonga cylinder block na kuweka slip. Pia, wana huduma ya njiani, yani mobile service, watakufuata popote ulipo. Vyote hivyo wanavifanya kwa ubora na bei nafuu zaidi. Kumbuka, wana uzoefu wa zaidi ya miaka 25 katika kazi yao. Wapo, mwisho wa barabara ya Mwembe Songo itokayo shule ya msingi Mtawala. Au, wapigie simu namba 0787726811 au 0754276918. Kumbuka, Riverside Motors and General Supplies kwa huduma bora na Waja TV pamoja na kuwatakia heri na baraka ya Christmas na mwaka mpya. Naamini awamu ya 5 imekuwa ikifanya vizuri sana. Lakini pia inakusihi wewe mtazamaji wa Ngwenje TV na mashabiki mbalimbali, msisahau kusubscribe Ngwenje TV na ikiwezekana kutufollow katika Instagram yetu au Twitter ili uweze kupata habari mbalimbali zinazopita katika Ngwenje TV na kuhabarisha, kuburudisha, lakini pia kuonya pia alikadhalika. Na tunaingia mwaka 2019, tunaingia na vitu vipya kabisa ambavyo nadhani vitakuwa adimu katika maeneo mengine. Basi usisahau kuitazama Ngwenje TV. Bye bye. Je, unajua jinsi ya kuepuka maumivu ya mgongo ya mara kwa mara? Ni rahisi rafiki, ni Malaika Shopping Center pekee, waliopo jengo la CCM Wilaya, karibu na Chipukizi. Njoo tukupatie magodoro ya kisasa yenye ubora wa kiwango cha juu. Ukifika Malaika Shopping Center, utapata magodoro safi na yenye uhakika pamoja na mito mbalimbali. Vile vile, Malaika Shopping Center wanauza vifaa vya muziki kama vile keyboard, guitar, drums, mixer, mic na stand zake. Yandarua, vitambaa vya masofa design mbalimbali, vitambaa vya mapazia na mashine za kunyolea. Pia kwa wanafunzi, magodoro ya boarding size mbalimbali yanapatikana yenye guarantee. Kwa kukujali mteja wetu, Malaika Shopping Center tunakupatia ofa kubwa ya punguzo la bei. Tafadhali epuka matapeli. Maduka ya Malaika yapo mawili Morogoro, moja likiwa stendi ya daladala mjini na jingine linapatikana katika jengo la CCM Wilaya karibu na Chipukizi. Tupigie simu namba 0717191900, email malaika 4250@yahoo.com.